Varela. Lusala. Tulia. Shuka zaka yo, shimi ya mti, leo nitakula kwa nyumba yako. Leo tunakagua sinema fulani, inaitwa Lusala. Kita. Kwani, ulifika za ngapi? Saitu, twende wanatugoja. Hii sinema ina mwokina gathe fulani anaitwa Lusala. Huyu mori anadaptiwa na familia fulani kutoka ghetto. After kijana amegrow, masai nafika. Kijana inabidi atoke home, aende akajitume. Si unajua mwanaume ni jasho. Tafute mali uishi, uanze maisha. Check in snippet. Sasa uko nyumbani, kila kitu itakuwa sawa. When you brought to us as a little child, we didn't know what to expect, but now we're so proud to call you one of our own. Tulusala? Tulusala. Sisi kama wazazi wako tumekuwa na discussion kidogo. Tafute mali uishi, uanze maisha. You'll be fine. Ango, kwani kuna kitu nimedu? Are you okay? I'm okay. Kumbuka. Kumbuka, Lusala. Niko tayari. Kila kitu itakuwa sawa. You're not throwing him out. You're letting him be. Why don't you just tell everyone why you kicked Lusala out? We are family. Cast hii filamu iko na Brian Ogola, Alice Wangare, Mazee Mwatela na wengine wengi. Aya si mnanijua already by now. God have mercy upon us. Unaweza niita Kenya Brian.